kocha wa Alliance akiongoza mpira wake leo hii ama vijana wenzake katika kutafuta alama tatu dhidi ya Young Africans. Na mlinda mlango kama jinsi ambavyo nilikujuza awali, Ibrahim Isaka ameendelea kudumisha nafasi yake ya mlingoti. Mpaka mwisho kucheza ilikuwa ni mchezo dhidi ya Azam FC pale CCM Kirumba, na baada ya hapo mwalimu Bwana Makata akaamua kuweza kumtumia Siraji Juma katika kimsaada, lakini pia kwa kiwango ambacho ameendelea kukionyesha. Beno Rafael Daudi, moja kati ya wafungaji mchezo uliopita, leo anapata nafasi ya kwanza pia, lakini Chinedu ana bao moja katika ligi akiwafunga African Lyon katika sare ya moja moja pale uwanja wa CCM Kirumba jioni sana. African Lyon wakiamini kabisa wanaibuka na alama tatu, akachomoa na yupo hapa na kikosi cha Alliance, na ndio goli la kwanza kihistoria kwa Alliance katika ligi kuu lilifungwa na Michael Chinedu. Huenda mkawa na historia nyingine pengine ya Alliance kufunga bao la kwanza katika uwanja wa taifa Dar es Salaam, kama wataweza kumudu kufanya hivyo mbele ya Young Africans, kama jinsi ambavyo walivyoandika historia ya kukanyaga kwa mara ya kwanza katika uwanja wa taifa katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Nasoro Mchui anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa ngwenia ya kwanza ya mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Alliance uwanja wa taifa Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, wa saba kwa Yanga na wa kumi kwa Alliance katika msimu huu. Mjibu kutoka sasa, Hans Masoud weka mpira moja pembeni kule, Siraji Juma jibu kama jana ndani kule, lakini anakaa vizuri Beno David Kakolanya. Mwinyi Zera ananyeka katika bench baada ya kukosa mchezo uliopita akiwa na majukumu kikosi cha DRC Congo chini ya mwalimu Florent Ibenge, wakicheza michezo miwili na Zimbabwe, the Warriors hawa wakafungwa kule DRC alimwaga kule Harare kwa sare ya bao moja kwa moja. Yeye ni mwalimu msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Congo chini ya Florent Ibenge, na amerejea katika majukumu yake akiwa head coach wa timu ya Yanga ambayo mchezo uliopita ilikuwa chini ya mwalimu Noel Mwandila. Haya, Toba Haji cheza na Kevin Patrick Yondan, kata Hans Masu Gofrey Papi Shishimbe anapoteza umiliki wa kabumbu kwa Yanga. Juma Nyangi, Michael Chinedu jaribu kupiga mwenye Michael Chinedu, lakini kwenda ndio shambulizi lake lile, na inakuwa ni goal kick. Bwana Makata, kocha wa zamani wa Tanzania Prison, Kagera Sugar na timu kadhaa katika ligi, shawahi kuwa kocha bora misimu kadhaa iliyopita baada ya kuwaokoa Tanzania Prison. Yupo na vijana wa Alliance baada ya kuwapandisha msimu uliopita. Msimu huu taarifa zikazuka kwamba kikosi kiko chini ya mji wa Rwanda, lakini baadaye Wile akaamua kukirejesha mikononi mwa Bwana Makata. Pressure za Fangasa, anaacha majukumu ya kurusha kwa mlinzi wa kulia Paul Godfrey. Shishimbe anapuliza umiliki wa mpira tena, Siraji Juma cheza na Michael Chinedu. Chinedu kampira moja pembeni kule, bado Juma Nyangi, Israel Patrick, Balama Mapinduzi miongoni mwa wachezaji ambao wana ufundi mguuni na wamejaliwa kipaji cha kuweza kuchezea mpira. Weka mpira pa...